Miongoni mwa vitu ambavyo vimeibua hisia wa msimu wa soka wa FIFA World Cup 2026 basi lipo jina la timu ya taifa ya Argentina ambayo mpaka sasa imeweka rekodi zaidi duniani. Kitu kinaitwa comeback, yenyewe ndio imekifanya zaidi na kushangaza umati wa dunia. Utakumbuka zaidi mpaka sasa Argentina imeweza kutinga hatua ya robo finali, na kizuri zaidi ambacho kinazidi kuvutia ni namna ambavyo imefanya makubwa katika msimu huu. Timu ya taifa ya Argentina imefuzu hatua ya robo finali ya kombe la dunia kwa mwaka 2026 baada ya kuifunga Misri mabao 3-2 kwa njia ya comeback dakika za mwisho kabisa. Mchezo huo wa hatua ya 16 bora uliochezwa Jumanne Julai 7, 2026 kwenye uwanja wa Atlanta Stadium nchini Marekani. Na utakumbuka zaidi wafungaji wa mabao ya leo, Misri ilitanguliwa kwa mabao mawili, Argentina kupindua matokeo dakika 12 za mwisho za mchezo. Orodha kamili ya wafungaji utakumbuka zaidi, Yasir Ibrahim wa timu ya taifa ya Misri aliweza kupachika bao dakika ya 15 kwa mpira wa kichwa, lakini dakika 67 akaja Mustafa Ziko ambaye naye aliweza kupachika bao hilo. Lakini so far dakika ya 79 Cristiano Romero kutoka timu ya taifa ya Argentina aliweza kurudi kwa comeback kubwa zaidi. Lakini vile vile dakika 83 maajabu yakafanyika zaidi katika timu ya taifa ya Argentina. Lionel Messi God akaweza kutupia comeback dakika ya 83. Palipo na maajabu, palipo na riziki zaidi, nyota iling'aa dakika ya 90, dakika 7 za nyongeza. Dakika ya pili ya mchezo wa nyongeza, Enzo Fernandez kutoka timu ya taifa ya Argentina aliweza kurudisha bao la 3 na kuitangulia timu ya taifa ya Misri kwa mabao 3-2. Na utakumbuka zaidi hadi sasa katika michuano hii ya mwaka 2026 Lionel Messi amefunga jumla mabao 8, hadi inayomfanya kuongoza mbio za kuwania kiatu cha dhahabu, yani Golden Boot, akizipiku rekodi za Kylian Mbappe na Erling Haaland wenye mabao 7 kila mmoja. Na tukumbuka zaidi Lionel Messi ameweza kufunga hat-trick mabao 3 dhidi ya Algeria kwenye mechi ya ufunguzi wa kundi J. Messi alifunga mabao 3 kuisaidia Argentina kushinda mabao 3-0. Bao la kwanza lilikuwa shuti la mbali, utakumbuka zaidi, dakika ya 17, la pili kitokana na makosa ya ulinzi dakika ya 60, na kamaliza karamu hiyo dakika ya 76. Mabao mawili dhidi ya Australia, Messi alifunga mabao yote mawili peke yake katika ushindi wa mabao 2-0 katika timu kwenye hatua ya makundi. Na utakumbuka bao moja dhidi ya Jordan, alifunga bao safi kwa mkwaju wa foul free kick hadi kuisaidia timu yake ya taifa kushinda mabao 3-0. Lakini bao nyingine moja dhidi ya Cape Verde ambapo aliweza kusuluhu katika mabao 3-2 katika hatua ya 32 bora. Alifunga bao la kwanza kufuatia pasi kutoka kwa Lisandro Martinez kabla ya mchezo huo kwenda muda wa nyongeza ambao Argentina ilishinda mabao 3-0. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo na miongoni mwa mechi itaibuka na kuonyesha hisia zaidi, basi ipo mechi ambayo imechezwa Julai 7 ambapo bao moja dhidi ya Misri Lionel Messi aliwazisha goli na kuweka 2-2. Miongoni mwa vitu ambavyo vimevutia na rekodi mpya ikiweza kuandikwa zaidi. Na tukumbuka liligongwa mwamba juu ya kuingia wavuni, pia alitoa pasi ya goli kwa goli la kwanza Argentina lililofungwa na Cristiano Romero. Na tukumbuka zaidi vile ambavyo vinazidi kufanywa, huku baadhi ya wachambuzi na mashabiki wa mpira wa bara Afrika wakiuliza zaidi, hivi ni kitu gani ambacho kimelitokea bara Afrika ambalo mara nyingi limekuwa likitangulia katika mchezo lakini wamekuwa hawamalizi hatua hizo. Utakumbuka timu ya taifa ya Senegal ambavyo ilifanya makubwa zaidi ya timu ya taifa ya Ubelgiji, lakini sivyo bahati waliweza kuwapita na kuwafunga magoli 3-2, huku sababu zikitajwa kuwa ni kupoteza umakini na nidhamu ya ukabaji, lakini huku sababu nyingine ikitajwa kuwa upungufu wa ustahimilivu wa kisaikolojia, na sababu nyingine ya tatu ikitajwa kuwa benchi la akiba na mabadiliko hafifu ikionekana katika michuano hiyo, huku wengine wakisema kuwa kushuka kwa viwango vya utimamu wa mwili, yani physical conditioning, kwa maana ya kuchoka.
lakini sababu ya 5 ikitajwa kuwa ukosefu wa uzoefu kwenye mashindano makubwa zaidi, tournament experience. Na je, wewe unaona sababu inaweza ikawa kipi kwa timu za taifa za bara la Afrika zimekuwa zikifanya vibaya huku zikiwa zimetangulia katika matokeo yao pendwa zaidi? Na mpaka sasa miongoni mwa timu ambayo imebaki katika bara la Afrika ni timu ya Morocco tu ambayo imeweka rekodi mpaka sasa kufika hatua ya nusu finali. Na je, mpaka sasa maswali yanakuwa ni mengi, yataweza kufanya hivyo au yataendeleza kufifia? Na mpaka sasa timu ya taifa Argentina kama bingwa mtetezi anaendelea kuangaziwa kwa jicho la tatu kama ataendelea kuweka rekodi yake hii. Maoni yako ni hapi? Sisi ni Mind Media TZ, tunahakikisha kuwa tunakuhabarisha kutoka ndani na nje mipaka ya Tanzania. Ukisubscribe, ka comment, ukashare, ukabonyeza alama ya kengele, basi utazidi kuwa kwanza kupata habari zetu na stories zetu na simulizi pendwa zaidi kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.